Wakati wote rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisema Watanzania tunaweza. Na leo nimeona na kuthibitisha kwamba Watanzania tunaweza. Mkuu wa taalamu wetu wako pale maabara wanafanya analysis za udongo, wanafanya utafiti wa mbegu na wanapeleka kwenye vitalu, wanasimamia wenyewe kutoka matokeo yake mpaka matokeo ya vitaluni. Na matokeo ni mazuri. Maana yake nini? Maana yake kwamba sisi wa Tanzania tuna uwezo. Udhaifu tulionao tunashindwa kujisemea. Tunaposhindwa kujisemea tuna tatizo la kujisema wenyewe. Hatuchelewi kupoteza uhuru tukaanza kujisema wenyewe na kujidhalilisha wenyewe. Watanzania tubadilike. Lazima tujisemee, lazima tujisifu, lazima tujivunie na vitu tulivyonavyo ndani ya nchi. Niliyoona leo wataalamu wetu wanaeleza utafiti wao na matokeo. Tumeenda site kuona matokeo na yameprove kama ndivyo. Kwa nini tujidharau? Wengine hawapendi kuona yuko ndani ya nchi hii akaisifia, na yeye mwenyewe akiwemo anapenda kuidharau nchi yeye mwenyewe yuko humo ndani. Hapana, hii sio tabia nzuri. Lazima tubadilike Watanzania. Ndio tunasema lazima tuwe wazalendo, tujivunie kitu chetu, turingie kitu chetu, tukisemee kitu chetu, tukiuze kitu chetu na kiweze kushika hatamu. Wala wataalamu wanauliza, wengine mmesoma wapi? Mmoja anasema nimesoma Kaole. Kaole iko wapi? Bagamoyo. Kumbe kuna chuo Kaole kinaweza kuzalisha watafiti na wakafanya utafiti wenye matokeo mazuri. Kwa nini tusiingie chuo chetu cha Kaole? Wala wengine wamesoma SUA, chuo kikuu cha Sokoine. Kumbe ukimaliza hapo una uwezo wa kufanya hizi tafiti zenye matokeo mazuri, lakini watu hawataki kukusemea hata chuo chetu. Lazima tujitafakari na tujifunze kutoka nchi nyingine ambazo zinaringia nchi zao. Sisi tunasema Tanzania ina fursa hizi, wanasema Tanzania haina fursa hiyo. Sasa tena unawaambia hawa wanaotaka tunawapigia debe waje, wanasema wala msije huko, hakuna hicho kitu. Kwa Tanzania tubadilike sasa. Turingie nchi yetu. Tujivunie nchi yetu. Tuitangaze nchi yetu. Tuiseme nchi yetu.